Hello, mambo vipi? Naitwa Soba Sanjiriwa. Tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kuflash simu zote za iPhone. Hii ni iPhone 4, lakini kuanzia iPhone 4, 5, 6, 7 na zingine zaidi ya hapo unaweza ukazi hard reset kama umesahau passcode yako. So ni rahisi. Tunakwenda kuangalia njia pekee ya kuweza kuiflash. Hii ni rahisi sana. So hakikisha kwamba unakuwa na simu husika, lakini pia unakuwa na USB and then unakuwa na laptop, lakini kitu cha ziada zaidi uwe na bando katika line yako. Inazungumzia MB, uwe na MB za kutosha katika simu yako. So twende tukaone jinsi tunavyoweza kufanya. Hii imeandika phone is disabled kwa sababu hii simu imekuwa disabled kwa kuwa imewekwa hizi passcode mara nyingi mpaka ikawa disabled. So twende tukaone. Sasa unapaswa kudownload software ya iTunes kwenye kompyuta yako. Kama upata kuona hii iTunes hapa kwangu, software ya iTunes. Ukisha download na ukiinstall kwenye laptop yako, inaweza kuwa ni Windows ama ni Mac, lakini ukisha download iTunes, ukisha install, cha kufanya ni hakikisha unaunganisha internet katika kompyuta yako. Hapa mimi nakwenda kuconnect kwenye wireless wifi ambao ni ya simu yangu. And then hapa katika simu yako enda kachukua hii simu and then nenda kaizime. Uta power off hii simu. Ukisha power off, simple, ni rahisi sana. Wewe unakwenda ku power off. Baada ya simu kuzima, nenda kachukue USB ya hii simu. So kama hapo patakuwa hii ndio USB sahihi ya hii simu. Nitakwenda kuconnect kwenye laptop nikiwa nishaunganisha internet kwenye kompyuta yangu, na nitakuja kuconnect hapa katika hii device. Utakwenda kuconnect hii USB. Ukisha connect hivi, utakwenda sasa kuhold kwenye hizo button. Hapo nimesha connect. Sorry. Nitakwenda kuconnect and then nitabonyeza power button na hii home button. Tazishikilia hizi button mbili. Nikiwa nimeconnect USB, nitakwenda kuzihold hizi button. Nitakwenda kuzihold ikiwa simu imesha connect kwenye laptop. Kama utakuona imeniambia iTunes tayari imeshakuwa connected kwenye iTunes. So ni simple. Hapa katika PC yangu kama inavyokuonyesha kwenye PC, imekuambia kuna restore and then kuna update. So utagusa restore. Ukisha click kwenye restore, itakwenda ku calculate time and then itakwambia restore and update. Utakubali. Ikisearch ikimaliza, hapa utabonyeza next. Hapa uta agree. Ukisha agree, utakachokwenda kukifanya ni kwamba utakwenda ku done. Sasa hapa utasubiri, lakini hii simu kama wanavyoona hapa imekuwa detected tayari, lakini utahakikisha kwamba simu yako ina download mpaka imalize. Ukigusa hapa juu kuna kialama cha duara hiki kinaonyesha MB zinazotumika. So kama utakuona simu yangu mimi nataka GB 1.13 ili iweze kumaliza. So utaacha i-download mpaka imalize. Ikimaliza utakuja kugusa sehemu imeandikwa restore iPhone, itakwenda kufuta na ita-update, itaweka mfumo mpya. Kama ni version ya zamani ita-update kwenda version mpya. Mwisho utamalizia ndani mpaka hapo simu yako itakwenda kuwaka, itakuwa iko tayari umeshakwisha kufresh. Okay, baada ya hapo simu yako itakuwa imekuwa tayari. Utabonyeza start hapo kwenye hello slide ili tuweze kuendelea. Tutachagua language English, alafu country Tanzania, taifa tutachagua Tanzania.